Hello guys, thank you sana. Iboni bas. Karibisha kamera ni. Mungu kwa mzuri. Iboni bas. Kwenye munaona hapa nimetembelea mamangu. Na juzi nilikuwa kwa kina purity. Lakini niliambiwa sifai kwenda huko. Na sifai kuongea na hao wazazi. Until my parents waende pale. Wazungumuze na wazazi wa purity. Then, ndio turudiane. Nimekuja nikaongea na mamangu hapa. Kwa mkali. Yeah, so mom, alikuwa huko. Sikukwambia nikienda huko. Sikukwambia nikienda. Lakini kwanza nilikuwa nimeenda. Niangalie kwenye hewa iko. Tusiende huko tukurugane. Na mahali popote niliamua kuweka kila kitu wazi kwa mtandao. Yeah, mambo isiharibike. Ama unaonaje? Halo, hapo uliposea. Ofa ikuenda kwa kina kundi tena. Bila wasasi, hiyo ni mbaya. Na huku ni ajuki enda? Siku kuambia. Sasa unajua, tulikuwa tumefungua kazi mbia saa ulikuwa utulia hapa kwanza utulize akili. Na ninge kuambia unge kumbali niende. Sikatai. Birthday ya watoto wangu wako karibu, iko karibu. Sikatai. It is just 1 week a week. Sasa ninge fanya niende. Sikatai. Lakini, unaona pipi akienda kwao. Wasasi ndio wanaenda waenda wakaongea wakamiti na wale ndio sasa ndio pewe ruhusa sasa ndio tuendee purity. Ukienda peke yako hata kitu wewe pewe kae chini huko. Sasa hiyo unatambulika kama mwizi? Mwizi. Anakutambui hivyo juu sasa tuko mkono mmoja kwa sana tuliko sana akaona na bibi yako ukiwa juu ya Ruthi na ukarudi ukaenda kule ungeniita twende tukae kule chini. Mimi na baba yako. Sawa. Hiyo kielele ndio inakuharibu na kuambianga. Ukifanya mambo kwanza, utulize nikupatie mbaliio. Mimi nastahili. Lazima ningeenda pale. Si ningekuwa nimekuwa nikienda. Hizi siku zingine hujanikataza kwenda. Lakini si umeniuliza. Sasa unajua the moment nyuma yake nilifukuzwa mpanga. Sasa na hiyo ni mzuri. Hata ungekatwa. Huko si kwenu? Ni bali umetoa pipi. Kusikweli. Na kwani wewe hata wewe hata kama nilikuwa nimesaidia kila kitu. Unasema nilikuwa nimeshikana kwa kasi sikatai nifungulia soda. Sasa naona umenifungulia manguo sikatai. Maisha yangu ni mzuri. Lakini yako ipoje? Na una bibi ndio ndio ameenda kwa. Sasa si ndio nataka basi uongee na wazazi. Tangu niwachinjie. Mambo si unaona imegeuka. Waliniambia wataenda kwa purity. Sasa nimekuja baba tumeanza kuongobana kiniambia bona ulienda kwa purity okay na ningemwambia twende yeye angekubali kwenda angekubali mimi ningekuja nimuita nimwambie mtoto ni wetu the moment mtoto akwe mzuri akwe mbaya mtoto ni wetu the moment ningekwambia uto ningeita baba na niita wa mama wengine wawili na mzee mmoja twende kule twende purity no ungeenda peke yako uelewe hivi kitu ya kwanza niko na watoto kuna mtoto amebaki pale yule mwingine niko naye mmoja ako na watoto kuangaika hivi wewe uone hiyo ni kwa nini unataka kuangaika kwa ngaika si ni wewe ulipata ulifanya malaya yako kapapata kisaida wewe ile kitu inakuharibu ni kukuambia na usikie unajifanya wewe ni mangaa si mama na si kujifanya hivyo wacha kujifanya acha nikwambie unajua mimi niliona hii kali hata kiwa na mchanga ja siko na mama I'm not a child unaona ikiimbisa sana tembea polepole mimi si mtoto ndio uone kesho yake mimi si mtoto tafadhali mimi si mtoto wewe si mtoto wewe uone hata uko na ufanya si mtoto Ruth ameanza kutembea na Ruth. Nasikia maneno huko anamwambia nimeoa mwanamke mwingine. Sasa unaona Ruthi ulimtoa kwa mama yako. Then unaweza kubadiliana tena. Arudiane na Kiki. Wewe kuulize upeleke mwili yako hospitali. Daktari aende atoe sumu. Then uendee sumu tena ukuje. No. Ruthi na Kiki waachane kabisa. Ruthi ndio ali break ndoa ya Kiki. Sikiza ni kwambie. Hiyo ni kitu moja unafaa kuelewa. Sikatai. Hapana sasa. Ruthi atakupa msamaha sana. Ni sawa naomba msamaha. Basi ungeniita, ungeniita. Sikakuita. Ombe msamaha nikiwa hapa. Sikakuita. Haya, kwa hii kazi mbona mbona unimetaka kuja hapa? Mimi nimemsamehe. Unajuaje that is not a fact? Kama anatembea na purity, wewe ujue. Anaweza kuwa yeye ni mkora. Nasikia kuna mwanamke mwingine wewe. Nasikia mambo yako bado si mzuri. Hiyo Ruthi ndo amekufikishia maneno na purity. Mshenee. Lakini nimesikia ni kama uko na mwanamke mwingine. Mugani? Wewe unaona tabia zako? Mugani? Ningekuwa na unajua baba papa kwa mafi lakini uelewi wewe. Sasa na kama sikusi mwelewi kama una papa kwa mafi wewe na watu. Kitambo ulikuwa kinyume ya Ruth. Sasa hii naona mnaanza kukaa aje. Ruth is not mtoto kama wewe. Ni mtoto kama mimi. Si mimi nikakuletea aje. Mimi ni mwanamke. Ni yeye alibreak. Mimi niko na mjua. Si wewe unataka kuniletea hao wanawake. Alibreak hii familia. Ungeambia purity. Tafadhali mtoto wangu, wachana na Ruth. Sawa?
kama Ruth ni mzuri, bahati mbaya ama mzuri, bahati mbaya ama mzuri ungesaa na Ruth. Ujia watoto ningechukua au wanawake watu ukae na wao, unajifanya uko na pesa. Lakini ujue pesa si kitu. Sikata umenivumilia kazi, nataka Ruth akuje, nataka Pilot akuje. Sema Pilot. Nataka usichaje Ruth. Nataka na Ruth, nataka Pilot akuje. Na tu unaenda. Kazi wewe kanyanga hii mlango. Nataka ufungulie Ruth Pilot kazi nzuri. Nitamfungulia kazi kubwa na umwekee kitu hata sijui itakuwa ni mbuta kama itakuwa nini. Ndamweke. Okay, sasa tutaendea. Okay, wacha tufanye hivi. Mimi naenda nichukue nataka nichukue wasasi. Hawa ni kuchukue. Nitachukua okay, ule mama ndio mama muende pale. Ni rafiki yangu kabisa. Na niende nichukue ule mzee pale anaitwa Mtinda. Tuende huko. Tuende pipi. Sasa. Lakini sasa kama wewe unaenda hivi unaenda peke yako, hata ningewafikia simu niwaambia, "Kateni napanga mkimuona." Haki ni hata ningewa hata sijui. Ai. Sasa, wazazi, enda uongee na baba. Nimeongea naye akaongea vibaya. Hapana shida nitaongea na yeye. Mimi ni peke yake nitaongea na baba. Na wale wazazi. Ongea na baba yako. Najua atakataa. Pango mtua enda uongee na wao. Nitaongea na wao. Ongea na wao tafadhali. Waenda wapi? Lakini nikupe, nikupe kitu moja, nikupe point. Mambo ya Ruth na kushinda na purity kama waliombana msamaha sitakai sawa mimi naweza kushinda na Ruth wewe ndio umemleta lakini nimemzamia na yeye akaenda sijui kama atakuja tena kikatenda tena sawa lakini sio ndio umeenda kuniletea mimi sio bana yeye mimi mara kwanza sawa nimemlaani na nikarudi nikamzamia kwa nini ananyenyekea kama na mahali ameenda akafanikiwa wote wao ndio naleta au yeye aenda kufanikiwa unaelewa sasa focus on about our matter nitataka wewe uongee na babangu because they are hesitating uliniambia pale nilikuwa nimejenga nikaweka perimeter wall muende zile vitu zimepanda pando hapo dharani nini nilimisha kule hiyo yote nimeshafanya ni sawa ukasema mfanya kazi mwenye yako nyumbani hawezi kazi nikuletea masaji nikakuletea hiyo ni yote nishafanya ukasema nichinjie wazee yote hiyo nishafanya ulifanya lakini unaona sasa wazee wanataka kinyume si kufanya kinyume weka mambo kwa meza kila mtu ione weka mambo wazi sasa ningeenda kuchukua wazee wale na unajua mambo yao wakisha kunywa pombe unajua penye wanalewa wewe nakupenda lakini saa zingine unibelekangi poa saa zingine unibelekangi poa sasa nataka tuweke nataka tutaendea watoto watoto wako pale au ni wajukuu wangu tunawaendea tukuje tuwekee Ruth kazi tuwekee tuwekee Ruth kazi mbona unasema wekee Ruth kazi sijui kwa nini nakuja nasema nakupa pesa nakupa pesa haya nikuulize swali unajua wanawake wa Nairobi ni wachawi sawa hii ends hizi wacha nini hizi ends you know that mwanamke unajua mwanamke anaweza fanya chochote kile lakini Luya alikuwa amekushikia mandawa wewe ndio unafanya kuongea kwa hivyo wewe umeisha ile maombi naombanga ndio ilifanya kitu kiisha nguvu kwa jina la Yesu ndio nakwambianga sasa fanya hivi mimi sikatai nitatafuta wazee tunaenda pale tuende tule tena wajukuu wangu tuwalete hapa na maisha yake mzuri wakati saa zingine wanauza hapa na kwa soka saa zingine inashikana unajua kule ule mfanyikazi kwa pale lakini si mbaya anafanya kazi mzuri ndio unaona okay uliniitiza mfanyikazi nikakwambia wewe tafuta mwenye sitaki kukusaidia kujangaza mfanyikazi wangu na wako unaelewa kitu kingine nataka kukuambia next Thursday watoto wao mapaja wako na baadhi unaona silikona mmoja nataka huyu mwingine niwafanyie birthday pamoja niwapeleke fatisi mkidogo mgaza then niwarudisha hapa ama niwapeleke Dubai unaona yeah unajua kiburi cha mama ama kiburi cha baba ifai kuathiri mazingira ya mtoto ama malezi ya mtoto unaona yeah watoto tunaweza kutokana mimi ni msasi tungekukana na wewe lakini acha nitulie acha nikwanga pombe ya roho yangu nitulie lakini mambo mengine unipeleki kwa acha nikwambie kitu moja one verse Mbona baba, mbona baba ananiambia hiyo maneno yenu mliaza na mamako maliza na yeye. Mbona kwani mnaongeanga hivi? Baba bwana shida nitaongea na yeye. Lakini unajua mwanaume kama tunaongeanga hivi, wewe unampelekea maneno. Wewe ni mtoto na siwezi nikaenda nikukonganisha na baba yako. Hiyo ni mbaya. Acha nikwambie na sisi mama. The moment nilimwambia nimetoka kwa kina purity, the moment nilimwambia nimetoka kwa kina purity. Mambo ilikuwa hivyo. Mimi ni mama yako. Na siwezi kukonganisha na baba. Ulianza na mamako. Ongozi mwanambia na mwenye enda yimu mimi. Jisa kukuangalia ni adhi yako mwana wangu. Lakini wacha nikwambie mwanaume bila pipi si mtu. Unafika pale mimi sasa nikakupikia. Nimekupikia kwa mtoto mahali umefika sasa nikakupikia. Tu endea kiude tiangalau. Uendelee na kuona uendelee na kukula mzuri. Mwanaume bila pipi si mwanaume ni pure kabisa. Naelewa. Hata kwangu mwanaume anataka tu mama. Donatia juhudi nipate watoto wangu. So thank you guys. Mungu awabariki. Mzidi kunisupport na maoni. Kabisa mzidi kumsupport na mama.
na juu purity anataka kurudi kwa nyumba, naomba muombe watengane na Ruth, waende chia part, chia aziendani kabisa. Na nawafunika purity mahali alipo na damu ya Yesu, na Mungu azidi kutuinua pamoja. Nashukuru sana. Mungu awabariki.